JK, leo nataka tuende sasa tuchafue. Niko na cash. Omera bwana. Hey. Sasa pesa kidogo wewe umeanza kutembea na wajaluo. How much is this? Hii ni 1000. 1000. Yes. Sasa wewe umeenda umebadilisha 1000 ikuwe 100. Ulidhani itakuwa pesa mingi? Omera, 1000 is not even my credit. I cannot put a credit of 1000. Simu yangu itahang bwana. How much is your salary first of all? Huwa napata 20,000 per month. 20 yangu? 20,000. 20,000. Yes. 1, 2, 3, 20. Yes. It cannot fuel even a Mercedes Benz. Leave alone even fueling a Mercedes Benz. Pale Sarova, 20,000 naezi nunua Glenfiddich, 18 years and above. If you are not earning 250, bwana, stop walking with the Luos. We wotho kodwa. We'll make you go broke for nothing. 1,000, omara uoge gacha bwana. Toka, toka inje. Okay. Toka. Anyway, JK nilikuwa nimesikia this weekend. Unasafiri kwenda Kisumu. Ai, mimi naenda Kisumu bwana. Will you be flying or you are going to use a car? Kwa sababu nilikuwa nataka unipatie lift. Tukifika pale Kisumu, unishukishe hapo, nipande gari ya kwenda Kakamega. My friend, you are asking rhetoric question. Eh? Kwani nina drive to Kisumu? Kwani naenda kutafuta kazi? Yeah. Wale wana drive to Kisumu, mago jogola, mago watu wanaenda kutafuta kazi Kisumu. I cannot drive to Kisumu, what for? We fly to Kisumu, Kisumu abroad. Ninge kupea lift, lakini bwana ndege inanga kupea na lift bwana. Kionge pesa ituo kajo dale uka maguogo kutoka, we kama umesota, kama watu ya kuenyu. We mane, uoge gacha. Uwani hii ni pesa? Maguogo gacha bwana. Uwani hii, wacha mimi nienda ni charaze misinka mbili. Ukwenda. You are earning peanuts, then you want to walk with Luos. Mato jaganya ni, we ulizaliwa wapi?